is your favorite gospel DJ, DJ Lebbz, the activator. Lakini sasa tuko na discount muru kabisa, discount ya zandani na unapewa 55,000 Kenya shillings. Na kwa hii course tuko na innovative beverage craftsmanship, beverage mastery, visual beverage sensory profiling na basic coffee roasting. Nifuati. With highly trained instructors for mixology, baristas, classes are available from 9 to 12, 2 to 5. Na wana offer theory na practical. Kumbuka, ukimaliza course yako, unapewa nafasi ya kufanya attachment kwa the biggest restaurant, pamoja na 5, 6, 3, 4, 7 stars hotel, both local and international, kwa sababu certificates zao ziko recognized across the world. Zandani hizo mwanangu. Call us on 0714 81 81 81.